Viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Kwale wametaka mahakama kufutilia mbali hati miliki ya bwenyenye anayodai kumiliki ardhi ya msikiti wa Kong'o uliopo eneo la Diani, wakisema ardhi hiyo ni mali halali ya jamii ya Waislamu. Wakizungumza wakati wa kongamano la Ijtimai lililowaleta pamoja waumini wa Kiislamu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki, viongozi hao wameitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuhakikisha ardhi hiyo inalindwa na kubaki mikononi mwa jamii ya Kiislamu. Viongozi hao wamesisitiza kuwa ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 25 ilitambuliwa rasmi kama mali ya msikiti wa Kong'o baada ya kupewa cheti cha umiliki mwaka 2012 na aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga. Na kusilimu Tufaili kawa ni sababu ya kusilimu kabila zima la Daud. Tunahitaji EACC bado waite hawa wakora. Tunawaita wakora kwa sababu wametoa karatasi ya uongo kwenye koti, ili kile cheti feki kipate kuhukumiwa kisheria na kipasuliwe kisheria, kisiwe kitafanya kazi, kwa sababu pindi kitakapoachwa cheti kile mbeleni huenda kikaleta utesi tena. Mambo ya Kongo hivi sasa nafikiri yako karibu na kumalizika kama historia inavyojieleza. Wale watu wa anti-corruption tulikuwa nao unyo na mpaka wameona kwamba ile title deed ya upande wa pili ni feki. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kimebakia ni kupelekwa mahakamani ile title deed, na wale waliohusika wote wachukuliwe hatua ya sheria, kwa sababu ni watu wabaya. Sisi katika nchi yetu ya Kenya tunapiga ufisadi, rais anapigana na ufisadi, mawaziri wanapigana na ufisadi. Sasa ikiwa kumefanywa ufisadi, lazima wachukuliwe hatua za sheria. Wale ambao walikuwa wanasikia tetesi ya kwamba msikiti huu Kong'o kuna mabwenyenye ambao wameweza kunyakua, nao waweze kuja kuona kwa macho yao ile sehemu ilivyo ya msikiti huu, vile vile na ile sehemu ambayo wale mabwenyenye wanaipigania kuweza